Jambo na habari za asubuhi wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, ikiwa ni ndani au nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna matumaini mmeamka salama na mko katika hali njema ya kiafya. Basi karibu tena muungano nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, kwa tarehe 10 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Na katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo tutakuletea kwa uwazi na usahihi matukio muhimu yaliyojiri ndani na nje ya nchi, habari za usalama, siasa, jamii, uchumi na mambo mengine zaidi. Na niendelee kujuza tu kwamba kila siku Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio kwa mara kwanza nakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote kile ningekuomba na kusifu kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone, kueme, kupartager, vile kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tutakomeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuichagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku tunakuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi endelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Lulonga, basi nakurika kwa mimi mwanzo hadi mwisho matangazo yetu ya asubuhi ya leo kupitia Kivu News Info, sauti ya kweli na daraja la habari. Basi karibu tukupashe. Mapigano makali yameripotiwa tena mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika kijiji cha Kazinga kilichopo katika sekta ya Osobayungu, eneo la Masisi, mkoani Kivu Kaskazini. Mapigano hayo yalikutanisha wanamgambo wa wazalendo dhidi ya waasi wa M23 katika siku ya Jumanne tarehe 9 Juni na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiusalama vilivyoko karibu na eneo la tukio, mashambulizi yalianza mapema majira saa 12 asubuhi, wakati wapiganaji wa waasi wa M23 walipoanzisha operesheni za kuwashambulia ngome za wazalendo zinazozunguka eneo la Kazinga. Lengo la mashambulizi yao, ni kwa mujibu wa taarifa hizo, ilikuwa ni kuwafurusha wapiganaji wa wazalendo kutoka maeneo wanayodhibiti ili waasi wa M23 iweze kuimarisha ushawishi wake katika sehemu hiyo muhimu ya Masisi. Mashahidi walikuwa karibu na eneo la mapigano wanasema milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kwa nguvu kuanzia asubuhi hadi karibu na mchana kutwa. Milio ile inaenea kwa hadi kilomita kadhaa kutoka Makazinga na kusababisha ile taharuki kwa wananchi, huku baadhi ya familia zikilazimika kusalia majumbani mwao kwa hofu ya usalama wao. Kazinga imekuwa moja ya maeneo yanayoshuhudia mapigano mara kwa mara katika miezi ya karibuni kutokana na umuhimu wake wa kimkakati. Eneo hilo linalounganisha njia mbalimbali muhimu zinazowezesha usafiri wa watu na bidhaa pamoja na harakati za kijeshi. Kutoka Kazinga kuna njia inayoelekea Katoi kusini mwa wilaya ya Masisi na njia nyingine kuelekea Mahanga na Buimba karibu na mpaka wa wilaya ya Walikale pamoja na miili wa Kasopo kunaunganisha barabara Nyabiondo na Kashebere. Kutokana na nafasi ya kijiografia, pande zote zinazosika katika mzozo zimekuwa zikijitahidi kudhibiti eneo hilo, jambo ambalo linafanya Kazinga kuwa uwanja wa mapigano makali kati ya waasi wa M23 na upande mmoja na vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na wazalendo kwa upande mwingine. Hadi kufika jioni ya Jumanne haikuwezekana kubaini ni upande gani unadhibiti Kazinga baada ya siku nzima mapigano makali. Vyanzo vyetu kutoka eneo hilo vinaripoti kwa kulikuwa na utulivu wa muda kuanzia mwanzo jioni, ingawa hali ya usalama bado inaonekana kuwa tete na inaweza kubadilika wakati wowote. Kwa sasa idadi ya waliouawa kujeruhiwa katika mapigano hayo bado haijafahamika. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wanaendelea kufuatilia kwa wasiwasi maendeleo ya hali hiyo, wakitumaini kurejea kwa amani na usalama katika sehemu hiyo ya Masisi ambayo imeendelea kuathiriwa na migogoro ya silaha kwa muda mrefu. Hiyo ni taarifa kuhusu hali ya usalama katika eneo la Kazinga, Masisi, ambako mapigano yana kati ya wazalendo na waasi wa M23 yanaendelea kuripotiwa katika saa za hivi karibuni. Habari za kusikitisha ziliripotiwa katika jiji la Baraka wilayani Fizi mkoani Kivu Kusini, ambako afisa mwandamizi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anajulikana kwa jina la Kanali Makelele amefariki dunia katika mazingira ambayo bado yanachunguzwa na mamlaka husika. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani vilivyoko Baraka, tukio hilo limetokea Jumanne jioni katika hoteli ya Msambi iliyoko katika mtaa wa Mshimbake kusini mwa jiji la Baraka. Taarifa za awali zinaeleza kuwa tukio hilo lilitokea majira saa 11:30 jioni kwa saa za eneo hilo. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa Kanali Makelele ambaye alikuwa akihudumu kama kamanda wa sekta kijeshi katika eneo hilo alipoteza maisha baada ya
kujipiga risasi akiwa ndani ya chumba cha hoteli hiyo. Hata hivyo, hadi sasa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wala mamlaka nyingine za kijeshi hazijatoa taarifa rasmi na kudhibitisha mazingira halisi ya kifo hicho. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa rasmi zinasema kuwa afisa huyo alikuwa amepokea wito wa kufika Kinshasa kwa ajili ya masuala ya kiutawala na kijeshi. Ripoti hizo pia zinadai kuwa kulikuwa na uwezekano wa kuwekwa chini ya uangalizi wa vyombo vya kijeshi mara baada ya kufika katika mji mkuu huu. Hata hivyo, madai hayo yanabaki kuwa ya awali na yanahitaji udhibitisho kutoka kwa mamlaka husika. Kifo cha afisa huyo kimezua hisia na maswali mengi miongoni mwa wakazi wa Baraka pamoja na wanajeshi walikuwa wakifanya kazi pamoja naye. Kanali Makelele alikuwa mmoja wa maafisa waliokuwa wakihusika katika usimamizi wa operesheni za usalama katika eneo la Fizi ambalo kwa miaka mingi limekuwa ilikabiliwa na changamoto za makundi yenye silaha. Kwa sasa taarifa zinaeleza kuwa mwili wa marehemu umeondolewa katika eneo la tukio huku taratibu za uchunguzi zikitarajiwa kuanza. Nadai kwa afisa wa mkaguzi wa kijeshi Auditora Militaire itafungua uchunguzi rasmi ili kubaini mazingira kamili ya tukio na kudhibitisha sababu zilizopelekea kifo hicho. Mamlaka zinatarajiwa kukusanya ushahidi mbalimbali, kusikiliza mashahidi pamoja na kuchunguza taarifa zote zinazozunguka tukio hilo ili kutoa mwanga kuhusu kilichotokea hasa katika saa za mwisho za maisha ya afisa huyo. Hadi sasa kuna tamko rasmi lilotolewa kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu tukio hilo, na hivyo maelezo mengi yanaendelea kusambaa yanapaswa kuchukuliwa kama kwa tahadhari hadi uchunguzi wa mamlaka utakapokamilika. Basi Kivu News Info endelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya swala hili na kuwajulisha pindi taarifa rasmi zitakapokuwa zimetolewa na vyombo vinavyohusika. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kuwa baadhi ya nafasi zake za kijeshi zilizopo Mikenge katika eneo la nyanda za juu za Fizi, Uvira mkoani Kivu Kusini zililengwa na mashambulizi yenye ndege isiyo na rubani maarufu kama drone siku ya Jumatatu tarehe 8 Juni mwaka 2026. Taarifa hiyo imetolewa kupitia tangazo rasmi lililochapishwa siku ya jana tarehe 9 Juni. Kwa mujibu wa jeshi la Kongo, mashambulizi hayo yanadaiwa kufanywa na muungano unaoundwa na RDF, AFC/M23 pamoja na washirika wao Twirwaneho na Red Tabara. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linasema kwamba mashambulizi hayo yalilenga maeneo kadhaa pamoja na nafasi za kijeshi zinazodhibitiwa na vikosi vya serikali katika eneo la Mikenge ambalo linaendelea kuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa wa kiusalama katika mashariki mwa nchi. Katika taarifa yake, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaeleza kuwa mashambulizi hayo yalifanyika kwa kutumia drone zilizorushwa dhidi ya maeneo mbalimbali ya kijeshi. Jeshi hilo limeongeza kuwa mashambulizi hayo yalisababisha hasara za kibinadamu pamoja na uharibifu wa vifaa na miundombinu ya kijeshi, ingawa alikutoa takwimu rasmi kuhusu idadi ya waliopoteza maisha au kujeruhiwa. Mikenge liko katika nyanda za juu za Uvira, Fizi imekuwa ikumbwa mara kwa mara na mapigano kati ya vikosi vya serikali na makundi mbalimbali yenye silaha yanayofanya shughuli zao katika eneo hilo. Eneo hilo lina umuhimu mkubwa wa kimkakati kutokana na nafasi yake katika ukanda wa mpaka na njia zinazounganisha maeneo kadhaa ya Kivu Kusini. Jeshi la FARDC limeeleza kuwa mashambulizi yao mapya yanazidi kuzorotesha hali ya usalama katika nyanda za juu za Fizi na Uvira ambako wananchi wamekuwa wakikabiliwa na hatari za migogoro ya silaha kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa jeshi, mashambulizi hayo yameweka maisha ya raia katika hatari zaidi ya kuongezeka kwa mateso ya kazi ambao tayari wanaathiriwa na hali ya ukosefu wa usalama. Kupitia taarifa yake, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelaani vikali mashambulizi yao na kueleza kuwa vitendo hivyo vinahatarisha juhudi mbalimbali zinazofanyika kwa ajili ya kurejesha amani katika eneo la mashariki mwa nchi. Jeshi hilo linaona kuwa litaendelea kuunga mkono mchakato wa amani uliosimamiwa katika ngazi ya kitaifa na kikanda kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu kwa mgogoro inayoendelea. Wakati huo, makao makuu ya jeshi imehakikishia wananchi kwamba vikosi vya FARDC vinaendelea kuwa macho na kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali ya usalama katika maeneo yaliyoathiriwa. Jeshi limesisitiza kuwa litaendelea kutekeleza jukumu lake la kulinda mipaka ya taifa, kuhifadhi mamlaka ya nchi na kuhakikisha usalama wa raia wote. Katika ujumbe wake, FARDC imeonya kuwa inachukua hatua zote zinazohitajika ili kukabiliana na tishio lolote linaloweza kuhatarisha uhuru na mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli hiyo inaonyesha dhamira ya jeshi na ya kuendelea kujibu mashambulizi yote yatakayolenga vikosi vyake au usalama wa taifa.
Taarifa inakuja wakati ambako hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete licha juhudi mbalimbali za kisiasa na kidiplomasia zinazolenga kusitisha mapigano. Makundi kadhaa yenye silaha bado yanaendelea kufanya shughuli zake katika maeneo tofauti ya Kivu Kaskazini na Kusini, hali inachangia kuendelea kwa migogoro na kusababisha maelfu ya wananchi kuyahama makazi yao. Hadi sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa na upande unaotumiwa kuhusika na mashambulizi hayo huku kuhusu madai yaliyotolewa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo wakazi wa nyanda za juu za Uvira na Fizi wanaendelea kuishi katika hali ya wasiwasi kwa wakitarajia kurejea kwa utulivu na amani katika maeneo yao. Gavana mpya wa kijeshi wa mkoa Ituri, Jenerali Meja Kabi Kasongo ameanza rasmi maandalizi ya kutekeleza majukumu yake mapya baada ya kupokelewa Jumatatu mjini Kinshasa na makamu waziri mkuu anayehusika na mambo ya ndani Jacquemin Shabani Luko. Mkutano ulifanyika ikiwa ni sehemu ya hatua za awali za kumpa maelekezo na mwelekezo wa kazi katika jukumu lake jipya la kuongoza mkoa Ituri, eneo ambalo kwa miaka mingi limeendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama kutokana na shughuli za makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa baada ya mkutano huo, Jacquemin Shabani alitoa maelekezo mbalimbali yanayohusiana na usimamizi wa utawala wa kijeshi katika Ituri pamoja na matarajio ya serikali katika juhudi za kurejesha amani, usalama na mamlaka ya dola katika mkoa huo. Jenerali Meja Gabi Kasongo aliteuliwa katika nafasi hiyo katika kipindi ambacho Ituri inaendelea kushuhudia mashambulizi ya makundi yenye silaha katika baadhi ya maeneo, hali ambayo imesababisha vifo vya raia, uharibifu wa mali na kuongezeka kwa idadi ya watu waliokimbia makazi yao. Akizungumza baada ya kupokea maelekezo hayo, Jenerali Kasongo alionyesha kujiamini kuhusu uwezo wake wa kukabiliana na changamoto zinazosubiri katika Ituri. Amesema kuwa anayo nyenzo muhimu na zote zitakazomwezesha kutekeleza vyema dhamira ya serikali na kurejesha utulivu katika mkoa huo. Kwa maneno yake, gavana mpya wa kijeshi amesisitiza kuwa yuko tayari kukabiliana na changamoto za kiusalama zilizopo na kufanya kazi kwa ushirikiano na vikosi vya ulinzi, vyombo vya usalama pamoja na wananchi ili kuimarisha hali ya amani katika eneo hilo. Kabla ya kukutana na waziri wa mambo ya nje, Jenerali Kasongo alikuwa amepokelewa pia na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, ambako alipata maelekezo kuhusu majukumu yake mapya na matarajio ya mamlaka ya juu ya nchi katika kuongoza mkoa wa Ituri. Uteuzi wake unakuja katika kipindi ambacho serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kutafuta mbinu mbalimbali za kuimarisha usalama katika mashariki mwa nchi, hususan katika mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kusini ambayo inaendelea kuathiriwa na migogoro ya silaha kwa muda mrefu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona kuwa kazi kubwa inayomsubiri gavana huyo ni kurejesha utulivu katika maeneo yanayokumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi yenye silaha, kuimarisha uwepo wa dola na kurejesha amani ya wananchi kwa taasisi za serikali. Wananchi wa Ituri wanaendelea kutarajia kwamba ujio wa uongozi mpya wa kijeshi unaweza kuleta mabadiliko chanya katika hali ya usalama, kupunguza vitendo vya vurugu na kuwezesha kurejea kwa amani ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu katika sehemu hiyo ya mkoa huo. Usafiri umesimama kabisa kwenye barabara kuu ya taifa namba 44 maarufu kama Route Nationale 44 kupitia kuporomoka kwa daraja la Ituri 2 siku ya Jumapili tarehe 7 Juni mwaka 2026. Daraja hilo lina umuhimu linalounganisha mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri lianguka baada ya lori lililokuwa limebeba mizigo mizito kupita juu yake na kusababisha kukatika kwa mawasiliano ya barabara katika eneo hilo. Tukio hilo limezua hisia na wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi, wafanyabiashara na mamlaka za usalama kutokana na nafasi muhimu ambayo daraja hili lilikuwa nayo katika usafirishaji wa watu, bidhaa na operesheni za kijeshi. Kwa sasa magari yote yameshindwa kupita katika njia hiyo, inayosababisha usumbufu mkubwa wa shughuli za kiuchumi na kiusalama katika sehemu kubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Daraja la Ituri ya pili ilikuwa imekarabatiwa miaka miwili iliyopita na ofisi ya barabara kwa ufadhili wa serikali ya Kongo. Hata viongozi wa asasi za kiraia katika eneo hilo la Mombasa wanasema kuwa walikuwa wamekuwa wakitoa tahadhari mara kwa mara kuhusu kutokuheshimiwa kwa kiwango cha uzito wa magari yanayoruhusiwa kupita juu ya daraja hilo. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia, magari mengi ya mizigo yamekuwa yakitumia daraja hilo kwa kubeba mizigo inayozidi kiwango kilichowekwa, jambo ambalo linaaminika kuwa miongoni mwa sababu zilizochangia kuporomoka kwake. Wanaharakati wapya wameeleza kuwa huduma husika zilipaswa kuchukua hatua za kuhakikisha sheria na matumizi ya daraja hilo zinazingatiwa ili kuepusha janga kama hilo.
Kuporomoka kwa daraja hilo pia kuna asiri kubwa operesheni za kijeshi zinazoendelea dhidi ya waasi wa ADF ambao wanaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Ituri na Kivu Kaskazini. Kwa sasa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinakabiliwa na changamoto ya kusafirisha wanajeshi, vifaa na msaada wa haraka kuelekea baadhi ya maeneo yaliyo chini yaliyo hatarini. Miongoni mwa maeneo yanayowasiliwa zaidi ni Biakato ambako waasi wa ADF wameongeza mashambulizi yao katika wiki za hivi karibuni. Kukatika kwa njia hiyo muhimu kunamaanisha kuwa hatua za haraka za kijeshi zinaweza kucheleweshwa, jambo ambalo linaweza kuathiri juhudi za kurejesha usalama katika eneo hilo. Mbali na athari za kiusalama, kuporomoka kwa daraja la Ituri 2 kunahofiwa pia kuathiri mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola unaoripotiwa katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa nchi. Vyanzo vya ndani vinaeleza kwa kukatika kwa mawasiliano ya barabara kunaweza kuchelewesha usafirishaji wa wafanyakazi wa afya, dawa na vifaa muhimu vya matibabu kuelekea maeneo yaliyoathirika na mlipuko huo. Akizungumzia aliyo mwakilishi wa mashirika ya kiraia Marie Noela Anotane amesema kwa wananchi wamepokea kwa masikitiko makubwa habari za kuporomoka kwa daraja hilo chini ya miaka 2 tangu lifanyiwe ukarabati. Amesema kwa tukio hilo limeathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa wananchi, usalama wa eneo na hata huduma za afya. Pia ametoa wito kwa mamlaka za serikali kuchukua hatua za haraka na za dharura ili kurejesha mawasiliano katika njia hiyo muhimu. Kwa upande wa uchumi, wataalamu wanaonya kuwa athari za kuporomoka kwa daraja hilo inaweza kuonekana katika mikoa kadhaa. Barabara ya taifa namba 44 ni moja ya njia kuu zinazotumiwa kusafirisha bidhaa kutoka Kivu Kaskazini kwenda Ituri, Chopo na Ouwele. Maeneo hayo ya hutegemea kwa kiwango kikubwa bidhaa zinazopitika katika njia hiyo, ikiwemo vyakula, vifaa vya ujenzi, mafuta na bidhaa nyingine za matumizi ya kila siku. Katika kwa usafiri kunaweza kusababisha uhaba kwa baadhi ya bidhaa sokoni pamoja na kupanda kwa bei kutokana na changamoto za usafirishaji. Wafanyabiashara na wananchi wanategemea njia hiyo tayari wameanza kueleza hofu yao kuhusu athari zinazoweza kujitokeza ikiwa suluhisho la haraka halitapatikana. Mashirika ya kiraia yanaendelea kuitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati haraka kwa kuanzisha kazi za dharura na za ukarabati na kutafuta njia mbadala zinazowezesha kurejesha mawasiliano kati ya mikoa hiyo muhimu. Wakati huo wananchi wanaendelea kusubiri hatua za mamlaka, huku wakihofia kuongezeka kwa changamoto za usalama, afya na uchumi zinazotokana na kuporomoka kwa daraja hilo la Ituri ya pili. Bunge la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepitisha rasmi mswada wa sheria unaosukura maoni maarufu kama referendum, kwa hatua ambayo imefungua kurasa mpya katika mjadala wa kisiasa kuhusu mwelekeo wa taasisi za nchi. Na baada ya kupitishwa na wabunge wa maandishi haya, mswada huyo yamewasilishwa mara moja katika Seneti kwa ajili ya kusomwa na kujadiliwa katika hatua ya pili ya mchakato wa kutunga sheria. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa wakati wa kikao hicho, mswada huo unalenga kuweka mfumo mpya wa kisheria unaosimamia uandaaji na utekelezaji wa kura za maoni. Hata hivyo, moja ya vipengele vinavyojadiliwa zaidi ni kile kinachoongeza kwa kiwango kikubwa cha mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzisha mchakato wa kura ya maoni. Iwapo mswada huo utathibitishwa kikamilifu baada ya hatua zote za kikatiba kukamilika, rais atakuwa na nafasi kubwa zaidi katika kuanzisha kura ya maoni kuhusu masuala muhimu yanayohusu taifa. Wafuasi wa hatua hiyo wanaamini kuwa inaweza kusaidia haraka kuhakikisha maamuzi ya kitaifa kuhusu mageuzi makubwa ya kisiasa na kikatiba, huku wakisema kuwa kura maoni ni njia ya kuwapa wananchi nafasi ya kutoa uamuzi wao moja kwa moja. Hata hivyo, baadhi ya wadadisi wa siasa na makundi ya upinzani wamekuwa wakifuatilia kwa karibu maendeleo ya mswada huo kutokana na hofu kwamba unaweza kubadilisha uwiano wa madaraka ndani ya taasisi za nchi. Kwao swala la kura na maoni ni nyeti kwa sababu linaweza kuhusiana na mabadiliko makubwa ya katiba na unaweza kuwa na hatari kwa muda mrefu katika mfumo wa utawala wa DRC. Wakati huo bunge la taifa limechukua hatua nyingine muhimu kwa kujigeuza kuwa bunge maalum la katiba, hatua inayotafsiriwa kama mwanzo wa awamu mpya katika mchakato wa marekebisho ya katiba unaunga mkono na muungano wa wengi walio madarakani. Katika mkataba huo, muundo wa chombo hicho maalum umepanuliwa na ili kushirikisha viongozi wengine wa taasisi za kisiasa na kiutawala kutoka ngazi mbalimbali za nchi. Mbali na wabunge wa kitaifa, sasa chombo hicho kinajumuisha pia wabunge wa majimbo, madiwani na wa minispa pamoja na magavana wa mikoa.
Wanaunga mkono hatua hiyo wanasema kuwa upanuzi wa ushiriki unalenga kuhakikisha kuwa mchakato wa marekebisho ya katiba unawakilisha sauti kutoka sehemu mbalimbali za nchi na uawishi tu katika ngazi ya kitaifa. Kwa mtazamo wao, ushirikishwaji wa viongozi wa majimbo na serikali za mitaa unaweza kusaidia kuibua mapendekezo na kuzingatia hali halisi ya wananchi katika maeneo tofauti ya DRC. Kwa upande mwingine, wapinzani wa mchakato waendelea kuonyesha tahadhari wakisitiza umuhimu wa kuheshimu misingi ya demokrasia, uwazi na maridhiano ya kitaifa katika mjadala wote unaohusu mabadiliko ya katiba. Wanasema kwamba marekebisho yote ya sheria ya mama ya nchi yanapaswa kufanyika kwa kuzingatia maslahi ya taifa kwa jumla na kushirikisha wadau wote wa kisiasa na kijamii. Kupitishwa kwa mswada wa kura maoni na kuundwa kwa bunge maalum ya katiba kunakuja katika kipindi ambacho mjadala kuhusu mustakabali wa taasisi za kisiasa nchini DRC unaendelea kushika kasi. Hatua hizi zinaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana wa mageuzi yanayosukumwa na walio wengi madarakani, huku macho ya wananchi na wadau wa kisiasa yakielekezwa sasa katika seneti ambayo itakuwa na jukumu la kuchunguza na kutoa msimamo wake kuhusu mswada huu kabla ya hatua zinazofuata kuchukuliwa. Kwa sasa mjadala kuhusu kura maoni na uwezekano wa marekebisho ya katiba unaendelea kuwa moja ya masuala makubwa katika uwanja wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengi wakisubiri kuona namna mchakato utakavyoendelea katika siku na wiki zijazo. Vyama vitano vya upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimetangaza rasmi maandamano ya kukaa amani maarufu kama sit-in yatakofanyika siku ya Ijumaa tarehe 12 Juni mwaka 2026 mbele ya uwanja wa Parade du Peuple mjini Kinshasa. Hatua hiyo ni sehemu ya kampeni za kupinga mswada wa sheria kuhusu kura maoni ambayo inaweza kufungua njia ya marekebisho ya katiba ya nchi. Vyama vilivyotangaza maandamano hayo ni Alliance pour le Changement, Engagement pour la Citoyenneté et le Développement, Ensemble pour la République en vol na Leadership et les Gouvernances pour le Développement LCD. Kwa mujibu wa barua rasmi iliyowasilishwa tarehe 8 Juni kwa mamlaka za jiji la Kinshasa, viongozi wa vyama hivyo wamejulisha serikali kuhusu nia yao kuandaa mkusanyiko wa amani kuanzia saa 4 asubuhi mbele ya Palais du Peuple, moja ya maeneo muhimu ya kisiasa nchini DRC. Nakala za barua hiyo pia zimetumwa kwa makamu wa waziri mkuu anayehusika na mambo ya ndani, kamishna wa polisi wa Kinshasa, mkurugenzi wa mkoa wa shirika la ujasusi la taifa pamoja na meya wa wilaya ya Lingwala. Zinaonyesha kwamba waandaaji walifuata utaratibu wa sheria wa kuwajulisha viongozi husika kabla ya kufanyika kwa maandamano hayo. Katika maelezo yao, viongozi wa upinzani wamesema kuwa wanatumia haki wanayopewa na kifungo cha 26 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambacho kinatambua uhuru wa wananchi kukusanyika na kuandaa maandamano ya amani kwa masharti yaliyowekwa na sheria. Lengo kuu la mikusanyiko ni kueleza wazi upinzani wao dhidi ya mswada wa sheria kuhusu kura maoni ambayo hivi karibuni inapitishwa katika bunge la taifa kuwasilishwa seneti kwa hatua zinazofuata kwa uchunguzi wa mjadala. Kwa mujibu wa vyama hivyo, mswada huo unaweza kufungua mlango wa mabadiliko ya katiba ambayo ni bwa wasiwasi mkubwa ndani ya sehemu ya tabaka la kisiasa na wananchi. Katika miezi ya hivi karibuni, mjadala kuhusu uwezekano wa marekebisho ya katiba umekuwa ukizua mvutano mkubwa katika mazingira ya kisiasa ya DRC. Wafuasi wa serikali wanaeleza kuwa marekebisho yanaweza kusaidia kuimarisha nafasi na taasisi za taifa na kuendana na mahitaji ya sasa ya nchi. Hata hivyo, upande wa upinzani unaona kuwa hatua hiyo inahitaji tahadhari kubwa na mjadala mpana wa kitaifa kabla kuchukuliwa maamuzi yoyote. Kwa upande wa vyama vya upinzani, maandamano yana kuwa fursa ya kuwasilisha ujumbe wao kwa mamlaka na kwa wananchi kuhusu hatari na wanazoziona katika mchakato unaoendelea. Viongozi wao wanasisitiza kuwa msimamo wao ni kutetea katiba ya sasa na kuhakikisha kwa mabadiliko yote yanayohusu sheria mama nchi yanafanyika kwa uwazi na kwa maridhiano ya kitaifa na kwa kuzingatia maslahi ya wananchi wote. Katika barua yao, waandaji wao wameziomba mamlaka za Kinshasa kuchukua hatua zote zinazohitajika ili kuhakikisha usalama wa washiriki wa mkusanyiko huo. Wamesema wanatarajia maandamano haya kufanyika kwa amani bila vurugu, huku wakiheshimu sheria za nchi na taratibu za usalama ya umma. Wachambuzi wa siasa wanaona kuwa mikusanyiko ya tarehe 12 Juni inaweza kuwa moja ya matukio muhimu atakopima kiwango cha uungwaji mkono wa upinzani katika swala la kupinga marekebisho ya katiba.
Pia unaweza toa picha namna mjadala huo unavyopokelewa na wananchi katika kipindi hiki ambacho masuala ya kisiasa nazidi kushika kasi nchini. Kwa sasa macho wengi yameelekezwa Kinshasa kusubiri kuona namna mamlaka zitakavyosimamia tukio hilo na jinsi vyama vya upinzani vitakavyowasilisha ujumbe wao mbele ya umma kuhusu mchakato wa kura ya maoni na marekebisho ya katiba yanaendelea kujadiliwa katika taasisi za taifa. Hali ya usalama endelea kuzorota katika kijiji cha Bashibiru na maeneo jirani katika eneo la Bugore wilayani Kabare mkoani Kivu Kusini, ambako mapigano makali kati ya wapiganaji na wazalendo na waasi wa M23 yanaendelea kusababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na wakazi wa eneo hilo, mapigano yanaendelea kushuhudiwa katika vitongoji mbalimbali vya Bushibiru ikiwemo Kabulungu, Mulangala, Chisiru maarufu kama Bayu pamoja na Lwiro. Wakazi wanasema milio ya risasi imekuwa ikisikika mara kwa mara, huku wananchi wengi wakilazimika kujificha kukimbia makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Wananchi wa eneo hilo wameripoti kuwa tangu siku kadhaa zilizopita hali ya kibinadamu inaendelea kuwa mbaya kutokana na mapigano hayo. Kwa mujibu wa ushuhuda huo, tayari miili minne ya watu imeonekana katika maeneo tofauti ya kijiji hicho. Watu wanadaiwa kupoteza maisha kwa kupigwa risasi wakati wa matukio yanahusishwa na mapigano yanayoendelea. Miongoni walipoteza maisha wanadaiwa kuwa kwa mwanamke mmoja na wanaume watatu. Baada ya vifo, wakazi wanaeleza kuwa hofu kubwa ya kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya raia, hasa wanawake na wasichana. Baadhi ya wananchi wanadai kuwa kumekuwa na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano, ingawa bado madai hayo yanahitaji kudhibitishwa na mamlaka husika pamoja na mashirika huru ya kutetea haki za binadamu. Familia nyingi zinaripotiwa kuishi katika hali ya wasiwasi mkubwa, huku baadhi ya wanawake na watoto wakikabiliwa katika vijiji vya jirani vinavyoonekana kuwa salama zaidi. Wakulima wengi pia wameacha shughuli zao mashambani kwa kofia kukumbana na makundi yenye silaha yanayozunguka katika eneo hilo. Wakazi wa Bishibiru wanasema hali na imewasiri zaidi kwa sababu maisha yao yanategemea kilimo. Kwa sasa watu wengi hawezi kufika mashambani kuvuna kulima mazao yao kutokana na hofu ya kushambuliwa. Wengine wanadai kuwa baadhi ya wakulima wamekuwa wakilengwa wakati wakijaribu kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya familia zao. Katika ujumbe wa dharura, wananchi wa Bishibiru wameomba msaada wa haraka kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jumuiya ya kimataifa. Wanasema wanahitaji ulinzi wa raia, msaada wa kibinadamu na hatua za haraka za kurejesha usalama katika eneo lao. Wananchi hao wanaeleza kwa mastiko kuwa waathirika wakubwa wa mgogoro na watu wasio na hakika na makundi yoyote ya silaha. Wanasema wanawake, watoto na wazee na wakulima ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa vita hivyo, licha kuwa au washiriki katika mapigano yanayoendelea. Viongozi wa kijamii katika eneo pia wanatoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mzozo kuheshimu sheria za kimataifa na za kibinadamu na kulinda maisha ya raia. Wamehimiza kuwepo kwa juhudi za haraka za kusitisha mapigano ili kuzuia kuongezeka kwa mateso ya wananchi. Hadi sasa mamlaka za serikali hajatoa taarifa rasmi kuhusu madai hayo au vifo na vitendo vya unyanyasaji vinavyoripotiwa katika eneo hilo la Bishibiru. Hata hivyo, hali ya wasiwasi inaendelea kutawala katika vijiji vya Bugore na maeneo jirani, huku wakazi wakisubiri hatua za haraka za kurejesha amani na usalama. Wakazi wa Bishibiru, Kabulungu, Mulangala, Chisiru na Lwiro wanasema wanaendelea kuomboleza ndugu zao waliopoteza maisha na kuishi katika hofu ya mashambulizi mapya, huku wakitumaini sauti yao itasikika na kusaidiwa kabla hali haijawa mbaya zaidi. Na ni hapo ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo kupitia Kivu News Afrika tarehe 10 Juni mwaka 2026. Basi tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kufuatilia habari zetu kila siku. Endelea kuungana na Kivu News Info kwa habari za kuaminika, haraka na zenye ukweli. Na kwa niaba ya timu nzima ya Kivu News Info, basi tunakutakia siku njema yenye mafanikio, amani na baraka tele katika shughuli zako za kila siku. Mimi ni Teloje Longa, asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi na tutanani tena katika matangazo yetu ya mchana, ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Na basi kabla sijaondoka, niendelee kujulisha kwamba wewe ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla ya kuondoka, nikikomba na kusifu kitu kimoja, kisha umesubscribe, kulike, comment na kushare. Na kwa lugha nasema kujabone, kueme vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu kila siku tunatuletea habari saizi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Basi unaendelea kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, ondoka tuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Basi acha nitakia asubuhi njema, mafanikio tele, na nikwadi tena vile tukutanane basi katika taarifa zetu za mchana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bye bye na chau. Screen zetu zinaweza kuunganisha au kugawa.
Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.